Sasa ile kitu inaniuma. Vile watoto wangu walikufa. Na walikufa kifo ya ndugu yao. Walikuwa wamedeserve kukufa hiyo kifo. Si ati watoto wakufangi. Sio mimi wa kwanza kuzaa watoto na wakakufa. Lakini ile pini nakuanga nayo ni kuona mwenye aliua ni mtoto wangu. Aliua wenzake. Mwenye hata ningeamini hata nikikufa anaweza washughulikia. Ama hata nguvu iniishie. Huyu kijana atawashughulikia. Na nikifikiria vile walikuwa wanambega. Na ni ndugu yao. Alikosa tu huruma hata kidogo. Tuko family, how are you doing? My name is Wangeshi and welcome to this episode of my story. Today we have a very sad story. I am seated with a mother who is going through pain because of one of her sons. What happened is that the son eliminated his brothers and the mother has that pain, has that wound, has that burden. Let's sit and listen to Jane Muthoni. Welcome. Asante. Kwa majina naitwa Jane Muthoni wa Lui. Jane ametoka wapi? Ni mama wa familia ama familia namna gani? Okay, mimi nimezaliwa wa Nyeri. Kiwa mtoto wa samba katika familia yetu. Na masomo nilisomea huko from class 1 to class 8. Singeweza kuendelea sababu ya challenges za familia. Juu mama yangu alinilea akiwa single. Baba yangu alikuwa akiwa mdogo. So unaelewa ukilelewa na single mother na sio wewe peke yako. Kuna challenges. Singeweza kuendelea. Na familia yako iko namna gani kwa hivi sasa? Kwa hivi sasa mimi niko na familia ya mtoto mmoja. Mwenye Mungu amenijalia miaka 3 imepita. Lakini hapo beleni nilikuwa na watoto 3. Kwanza akiwa Joseph Githenji, Naftali Waloi na Peter Mutahi. Ambao kwa hao 3 sasa wawili ni marehemu saa hii. Pole sana. Na utatueleza nini kiliendelea? Na huyu wa kwanza? Huyu wa kwanza bado wako. Lakini kwa saa hii ako jela. Sasa kabla tuingie kwa nini yako jela, umesema wewe ni mama wa mtoto mmoja. Mbona hujataja huyo akiwa mwenye yako jela useme kwa hivi sasa mimi ni mama wa watoto wawili? Siwezi mhesabu kama mtoto wangu kwa sababu yeye ndiye aliua watoto wangu. Yeye ndiye aliua madugu zake hawa wawili. Ambao ni Naftali na Peter. Ulimkana? Siwezi mkana juu nilimzaa lakini sijui nitasema nini. Pole sana. Mungu tu ndiye anajua. Pole sana. Tuko hapa kwa sababu ya hiyo. Ni nini kiliendelea? Okay, mimi nilireka nikiwa mdogo na 17 years. Na maisha ikakuwa mzuri. Tulikuwa tunaishi na bwana wangu Kibela Nairobi. Na tukajaliwa na hao watoto 3. Ambao ni Jose na Naftali na Peter. Na tukakaa vizuri. Na maisha ilikuwa sawa. But ilifika wakati baba father-in-law akakufa. Na by that time walikuwa naishi Gilgil. Na huyu kijana ndiye alikuwa mdogo kwao. Na vile walikaa chini wakaongea ikasemekana mimi ndio nafaa niende niishi na mama yao. Na singekataa nikaenda. Na tulikuwa tunaishi tu vizuri. Na vile nilienda mzee akabaki Nairobi.
Bwanako sasa? Bwana yangu. Vile alibaki Nairobi akabaki na huyu first born na second born. Juu tayari walikuwa wanasomea Kibira ushirika. Na mimi nikaenda na huyu mdogo. Nikawa nikiishi na yeye huko Gilgil. Na ilifika mahali mzee akabadilika. Akakuwa ni mtu wa wanawake. Na nilikuwa najua, na kama mama nilikuwa nimeamua nivumilie juu alikuwa ananijengea nyumbani. Na nikaona nivumilie nilee watoto, lakini maji kazidi unga. Wakati alikuja na bibi sasa ni huko. Akamleta mpaka huko sasa Gilgil. Na haikukuwa rahisi. Na hapo ndio niliona sitavumilia tena. Na nikaamua kutoka. Na nikatoka sasa na huyu mtoto mdogo. Na hawa wawili bado wakabaki na baba yao Nairobi. Na wakaendelea kukaa na yeye kwa muda yenye siwezi kubuka saa hii. Lakini vile waliendelea kuishi, nilikuwa nawatembelea. Hata majukumu wakaweka kado hata ya watoto. Sasa mimi nilikuwa na ng'ang'ana huko nikisaidia watoto bado wakiwa kwa baba yao. Na nikaona huyu second born anateseka. Nikaamua nimuendee. Nakumbuka vizuri sana nilimuendea Gilgil. Sasa kwa mother-in-law. Na nikapata sasa baba yao ako huko na bibi yake sasa. Na mwenye nilipata sio mwenye alikuwa ameoa ndio akuja ndio nitoke kwa doa, ni mwingine. Sasa alikuwa mtu wa tatu sasa. Alikuwa wa tatu. Yani wewe yule wa kwanza aliletwa nyumbani na huyo mwenye ulipata sasa. Na nikamwambia nataka nimekuja kuchukua sasa huyu kijana wangu second born. Nakumbuka vizuri alitoka na panga akitaka kunikata. Bwanako. Lakini mama yake alizuilia, alimkataza. Na nikatoka nikaenda na mtoto. Vile nilienda na mtoto tulienda direct sasa kwetu nyumbani. Na kuna dada yangu tulikuwa tumezaliwa wawili wasichana. Na tukikaa chini kuongea akaniambia sitaenda tena na huyo sasa second born. Na bwana yake nataka hata kuwashukuru, walikuwa watu wazuri. Akasema naftali sasa abaki huko. Asomee huko ndio hata mimi nikirudi huko nisihangaike, niko na wawili na huyu mdogo. Na wakaendelea vizuri na naftali akaingia. Nakumbuka alienda akiwa class 4. Akasoma na akapita vizuri na akajoin high school. Sasa na mimi nikarudi Eldoret. Huyu naye sasa first born amebaki huko Nairobi. Akawa anasumbua. Ninapigiwa simu anasumbua, anafanya hivi na hivi. Na nikamwendea. Hata yani kaamua nimuendee. Nikaenda nikaongea na yeye. Aliambiwa anafanya nini na nini? Kutoenda shule hivyo. Anaweza enda akose kurudi, hajulikani kwenye ameenda. Na nikaenda nikaongea na yeye, nikamwambia, nikamuuliza vile anataka, sababu alikuwa kijana mwerefu sana. Nikamwambia mama nataka tuende na Eldoret ama angetaka kusoma na ndugu yake sasa huyu mwingine second born. Mwenye alikuwa kwa dada yangu na hakukataa. Na tukaenda naye, nikamchukua na nikampeleka sasa Murang'a. Akafanyiwa interview na akapita vizuri. Sasa unaona wakaishi na dada yangu na sasa na huyu second born. Na wakaendelea vizuri na huyu akapendeka sana shuleni. Sasa huyu first born na huyu mwingine hapo alikuwa werevu. Lakini huyu sasa akiwa form 4 2018 nikapigiwa simu. Nakumbuka nilikuwa sokoni. Nikaambiwa niende nyumbani haraka. Kuna kitu kimetendeka. Nikauliza ni nini?
wakaniambia tu nikimbie. Bila nilikimbia, nikaambiwa huyu second born sasa Naftali alipatikana kwa nyumba jihang. Of which hatukujua wakati huo ati huyu ndiye amemuua na akamfunga kamba. Huyu wa kwanza. Huyu wa kwanza. Ndio isemekane ni kujiua. Na mimi nikitaka kufuatilia mtoto afanye postmortem. Familia wakanipea advice, wakaniambia sababu mtoto ameshakufa. Niwachana na mambo mingi. Na pole sana. Pole. Chukua some time kidogo. Pole. Familia walikuwa wanajua ni nini kilikuwa kimetendeka? Hawakuwa wanajua. Vile alimuua, walikuwa naishi na yeye kwa nyumba kando na kwa dada yangu. Alimfungilia kamba na akajifanya akatoka mbio. Akipiga duru akisema ati amepata na amejihang na amemkata kamba. Sasa tu akaenda wakapata ni mkweli ako na kamba shingo na ako chini amelala. Sasa vile tulikaa chini kama familia, wakasema kaniadvise hakuna haja ya mambo mingi. Sababu mtoto amejiua. Ati nitatumia pesa na amejiua. Na mnaelewa wakati kama huyo una nguvu, akili yako haifanyi. Ni vile tu utaelekezwa. Tulipanga mazishi na tukampeleka Gilgil kwa baba yao. Tukazika mtoto. Sasa huyu kijana si amebaki ndio afanye KCSE. Akabaki akiendelea na masomo. Tumezika mtoto 28 September. Alimaliza mtihani nikamwendea. Tukaenda na yeye sasa Eldoret. Sasa unaona sasa niko na huyu sasa firstborn na huyu sasa mdogo Peter. Atukaishi na yeye, lakini kwa hiyo miezi 4 nilikuwa naona ako na tabia weird. Kama ni hii TV. Angeishi tu kwa TV hivi. Alali hata chakula anakula bado macho iko kwa TV na anaosha wala movie. Nakumbuka kwanza akiona vita watu wakiuana anafurahia. Kwanza kuna ingine nilishuhudia akiona mtu akitoa mwingine roho na anakula, anacheka anafurahia mpaka nikamuuliza, sasa wewe ni nini kinakufurahisha hapo? Akaniambia mimi napendanga hivyo. Tukaendelea tu hivyo. TV hatungewatch kwanza haka kadogo. Ikiwa kwa haso yangu angemruhusu watch TV. Hako tu kwa movie zake hizo za vita hivyo tu. Tukaendelea kuishi tu na yeye. Naona tu akona tabia na si tabia mzuri, lakini nashindwa ni mtoto wangu nitafanya nini? Nikaendelea kumuongeleza lakini hakujeje. Sasa siku hiyo ndio aende auwe huyu mdogo. Kuna vile tulikorofishana tu kwa nyumba na akanijibu vibaya, hata akataka kunigonga. Nikamwambia Jose, hata kama wewe unajiona uko mkubwa aje, mimi ndio mama yako. Na mimi natarajia ukae kama mtoto tukiwa nawe. Na wewe hakuna vile tutaishi na wewe na unajifanya wewe ndio mkubwa kuniliko. Akanipigia mdomo, akakiriki akaniambia I know hunijui, na akaenda hiyo siku. Sasa kesho yake akaenda akalala, na unaona amekuja December na that time tuko April na hajawahi kuwa Eldoret na amelala nje. Sasa kesho yake akarudi, nikamuuliza ulilala wapi? Akaniambia nililala kwa rafiki yangu. Nikamuuliza rafiki yako mgani? Miezi 4 umeshakuwa na rafiki mpaka unaenda kulala kwake. Nikamwambia nataka kuona huyo rafiki na nataka kujua kwao.
ndio hata nikikukosa nijue kwenye unaendaga kama mzazi. Akaniambia akanijibu vibaya, akaniambia unaniambia nini? Mimi naweza rudi hata kwenye nilikuwa Kibira nikaishi na baba yangu. Nikamwambia ni sawa tu vile utaonolea, lakini hatutaishi hapa kama utaniheshimu. Mimi nataka uniheshimu na ukae kama mtoto wangu, sababu mimi nakupenda kama mtoto wangu. Akaniambia anaenda. Nikamwambia ni sawa. Akachukua, nikarudi kwa mahali kwa kibanda penye nilikuwa nauzianga mboga. Akanifuata. By that time nikalock mlango na nikaenda na key. Akanifuata akaniambia nisaidie na key niende nioge. Nikamwambia twende. Sasa nikamfuata. Nikaenda nikakaa kwa kiti, nikaona vile na behave, anachukua bag, kuna tuvitu anaweka kwa bag. Nikamuuliza Jose unaenda wapi? Akaniambia mimi nitaenda lakini nitarudia vitu zangu. Nikamuuliza umeamua hivyo? Akaniambia hiyo siku tena akaenda akalala nje. Kesho yake tena asubuhi akakuja. Kukuja akaniambia hata kaa na mimi na anataka kuenda. Nikamwambia ni sawa tu vile utataka. Akaenda hiyo bag by hiyo siku alienda nayo na akarudi nayo. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia kuna vitu nataka nichukue kwa nyumba. Nikampea key. Nikamwambia shikaenda uchukue. Hiyo siku sikumfuata. Lakini alienda sijui nini alipaki kwa bag na akarudi tena penye nilikuwa. Sasa vile alirudi penye nilikuwa, alinipata nikiwa na huyu mtoto mdogo. Akamuita. Na vile alimuita, singemkataza. Huyo mtoto alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa 11. Singemkataza sababu ni ndugu yake. Wakaenda. Nakumbuka vizuri sana ilikuwa kitu 7:30. Wakaenda wakakaa. Jioni. Jioni. Wakaenda wakakaa. Na sijakwambia nilikuwa nimemnunulia simu na sijui kama nikuuza, alikuwa ameuza. Hiyo time hakukuwa na simu. Sasa nikakaa na wasiwasi, hawajarudi, nitamtafuta aje? Hana simu. Wakaenda na hawakurudi. Sasa kesho yake ndio alirudi akiwa peke yake. Kurudi akaniletea mkono anisalimie. Mimi nikasikia nguvu imeniisha. Na roho ikakata. Nikamuuliza ako hapi ndugu yako? Niuliza mama. Hakurudi. Nikamuuliza hakurudi na wewe ndio ulitoka na yeye hapa. Akaniambia situliachania na yeye Nyathiru, kuna mahali panaitangwa Nyathiru. Niliacha na yeye nikamwambia rudi. Naenda kwa rafiki yangu na nitakuja leo na ndio nimekuja. Nikamuuliza Nyathiru, mtoto wangu Nyathiru ni wapi anaweza potelea? Na ni mtoto mkubwa na alikuwa anasoma town. Na sometimes alikuwa anakujanga mguu na watoto wengine peke yake. Nikamuuliza mliachana naye saa ngapi? Akaniambia 6. Mimi dhamira yangu ikanionyesha siku nzuri, lakini singefikiria ameua ndugu yake. Sorry. Mimi ningefikiria labda ameenda amemficha mahali. Sasa nikampushi nikamwambia sasa Jupiter tumeishi na yeye huku na hajai kuwa na urafiki na huko nje. Sasa yeye alikuwa ananiinsist ati amelala kwa marafiki zake. Nikamwambia mimi miaka yote nimeishi napita hapa, hajawahi lala nje na anakuwa na simu zangu offered. Mbona hata hajanipigia? Na tena ni kama rafiki wa gani? Hajawahi lala miaka ingine yote amekuja kulala vile umekuja. Nikamwambia twende tukaripoti police. Hakukataa. Tukaenda kijana ako tu na ujasiri na tukaripoti town central. Sasa hiyo mmeripoti kwamba kuna mtu amepotea. Mimi nikaenda nikasema polisi huyu kijana yangu alitoka na ndugu yake na hakurudi na yeye. Na wakaniambia turudi sasa na kijana mpaka 24 hours. Kama hata kuwa amepatikana tutarudi kesho tutarudi after 24 hours wajue vile watatusaidia.
Mimi nikarudi tu nikilia. Tukapanda na yeye gari sasa matatu za kwenda na nyumbani. Kufika hapo penye anasema ati aliacha ndugu yake, nikamwambia wewe shuka hapa basi. Wenda ikawa basi alienda akashikana na marafiki zake, umtafute kama kuna soko inaitwa Kahoya. Enda mtafute kama unaweza mpata huko, na mimi ninyoroshe niende nimtafute huko chini. Sasa hiyo mimi akili inaniambia sikusaidika town, niende ingine ya baharini. Nikaenda mpaka huko nikaripoti. Huko bado akaniambia hivyo 24 hours na niende na picha yake na vile alikuwa amevaa. Nikaona bado huko sijasaidika. Nikaenda kwa chifu wa area. Vile nilienda kwa chifu wa area bado akaniambia hivyo. Nikarudi nyumbani nikiwa sina nguvu na sikufungua kazi. Nikaenda kwa mama rafiki yangu. Nikamwambia vile kulienda. Na tukiongea hivyo kijana akaingia sasa huyu mkubwa. Kuingia tukamuuliza umemtafuta wapi na wapi? Akaanza kusema Sosiani na sijui wapi na wapi. Tukamuongelesha. Akasema yeye hajui na akakataa. Mimi nikaambia huyo mama nasikia uoga hata kwenda kulala na huyu kijana peke yangu. Huyo mama akanipeleka tukalala na yeye. Kesho yake tena nikaamuka mapema, nikarudi tena polisi. Nikaenda nikawaambia nilikuwa hapa na sikusaidika. Mtoto wangu alipotea akiwa na ndugu yake na hajarudi. Na wakaniuliza mtoto alikuwa how old? Nikawaambia. Wakaniambia usitafute mtoto tena. Nenda nyumbani. Na ukipata huyo kijana ujue vile utamdanganya mrudi wapi? Hapa. Huyo si mtoto wa kupotea. Na kurudi kwa nyumba sikumpata. Nikarudi tena kwa huyo mama. Sasa niko tu ninalia, amepika na anajaribu kukula chakula hata ipiti hapa. Dakika kidogo huyo kijana wangu basi akaingia. Na huko walikuwa ameniambia nisiomonyeshe ukali, ati kama niko na shida na yeye nimbebeleze akubali turudi huko. Sasa kile alikuja nikamuuliza umemtafuta wapi? Akaniambia nimemtafuta huko juu na sijampata. Nikamwambia kula hii chakula na ukunywe chai tujue vile tutafanya. Hapo akaona ni kama nimemaliza hiyo story. Sio story, akakula. Nikamuongelesha tu. Nikamuuliza sasa Jose tutafanya aje? Tumetafuta mtoto tumemkosa. Wewe unaona tufanye aje? Akaniambia hata mimi mama nimeshindwa vile tutafanya. Wewe mwacha tukae mpita atarudi. Nikamwambia ama turudi polisi tuone vile watatusaidia. Akaniambia tunaweza rudi. Vile alikubali tukaenda sasa sisi wote na huyu mama. Na walikuwa ameniambia tukienda kuna room waliniambia niingie na niwasigi. Na vile tulienda nikaingia. Wakaniuliza amekuja kijana amekuja. Nikawaambia sasa wakamuita wakamhoji akaruka. Vile alikuwa ameruka tu. Na mimi wakanihoji tu. Mimi alikuwa amewa confuse. Baka wakasema ati sasa waeke alarm utafute mtoto kijana hajui kwenye mtoto wako. Nikasema hapana. Wacha akae ndani. Alale ndani sirudi na yeye mpaka aseme kwenye ndugu yake yako. Akakubali sasa akalala ndani. Sasa kesho yake tena asubuhi Saturday nikaenda. Kuenda nikapata sasa wenye walikuwa sio wenye wako. Nikawaambia nimekuja hapa siku 3 na sijasaidika. Kuna mtoto wangu alipotea na alipotea wakiwa na ndugu yake. Na huyu ndugu yake ako hapa ndani. Wakaniuliza anaitwa aje? Nikawaambia. Wakamuita. Vile walimuita wakamuuliza unajua huyu ni nani? Ni mama yangu. Mimi nikamwambia Jose nitakuwa mama yako vizuri ukinipea mtoto wangu. Sina amani. Nikamuuliza kwa nini unataka kuniua Jose? Akaniambia
lakini mimi sijui kwenye mtoto wako. Sasa huyo askari akamwambia, unajua Peter ni nani? Ni ndugu yangu. Akamwambia, mimi nataka Peter, sitaki story mingi. Akaanza kurukaruka, akamwambia amuka. Sijui walienda room nyingine, sijui vile lienda ikafanyika. Akakubali, anajua mtoto kwenye ako. Sasa vile walirudi, huyu polisi akaniambia, nimekwambia nitakusaidia na mtoto atapatikana. Kijana amekubali, mtoto atanipeleka kwenye mtoto wako. Nikamuuliza, na ako hai? Kuna ile nini na nionyesha si kuzuri. Akaniambia, usijali, nitakusaidia mpaka dakika ya mwisho. Vile huyo polisi aliona ninatensa, akaniambia, hapana, tutaenda na wewe. Unaishi na nani huku? Nikamwambia, mimi naishi peke yangu, lakini niko na marafiki. Akaniambia, ita marafiki zako mkae na hao hapa, tuende tulete mtoto. Sasa vile walienda saa 4, wakakaa mpaka saa 9 hawajarudi. Na ukiwa na akili, na penye alisema mtoto wako ni kutoka hapo ni 10 minutes na kurudi 10 minutes. Ikienda sana ni 30 minutes kwenda na kurudi. Sasa ni 5 hours above na hawajarudi. Na nikasikia mwili vibaya, mimi nakuwa na shida ya pressure. Nikaambia mama, hebu tuendeni pale nipime pressure na ninunue dawa, nasikia vibaya. Tukiwa kwa chemist, nimenunua dawa tu, nimemeza hivi, nikapigiwa simu na polisi. Wakaniuliza, uko wapi? Nikamwambia niko hapa nje. Akaniambia, hebu kuja haraka hapa police line. Si niko tu naenda, ati na furaha mtoto wangu ameletwa. Kuenda huko sioni ile gari walitoka nayo. Na sasa mwenye yako ni huyu mkubwa. Akaniita sasa, akaanza kunioji, unalea watoto waje? Akaanza kuongea ni kama ananifanyia counseling. Tumelea watoto vizuri, lakini tunashukuru Mungu. Nikamwambia, niambia wapi mtoto wangu? Akaniambia, sasa kenye utafanya ni kukubali nini vile utaenda. Wewe kazi yako umefanya, lakini shetani akiingilia unakubali tu. Nikamuuliza, na mtoto wako wapi? Akaniambia, nataka nikupeleke penye mtoto wako. Situkaingia kwa gari mimi sasa na hao mama. Ile direction tulishika, hatukuenda na highway yote. Tukabranch barabara nyingine inaenda msituni. Nikiwa bali nikaona watu wengi na hii gari ya nini ya kufuruta maji. Akili kaniambia, hapa si kuzuri. Na ikakuwa ni hivyo. Vile tulifika hapo, mimi hata sikufika. Wakakataa niingie penye alikuwa ameua mtoto na amemtupa. Sasa mama rafiki yangu ndio aliingia na akakuja akaniambia, kijana ameua, nisaidie maji. It's okay. Tusaidie maji. Sasa na ikakuwa ni hivyo. Akakwambia kijana ameua brother yake? Ameua brother yake. Na ikakuwa ni hivyo. Aliua huyo mtoto na ushungu juu hata postmortem yenyewe ilisema ni kama alimunyonga na kukufa that time. Akimrusha kwa hiyo nini litratini hakukuwa amekufa. Ilikuwa ya choo. Itumiki. Alikufa asubuhi. Sasa ile kitu inaniuma. Vile watoto wangu walikufa. Na walikufa kifo ya ndugu yao. Walikuwa wamedeserve kukufa hiyo kifo. Hawakuwa wana deserve at all. Si ati watoto wakufangi.
sio mimi wa kwanza kuzaa watoto na wakakufa. Najua banazaliwa na wakakufa na wanakufa, lakini ile pini na kuanga nayo ni kuona mwenye aliua ni mtoto wangu. Aliua wenzake mwenye hata ningeamini hata nikikufa anaweza washughulikia ama hata nguvu iniishie. Huyu kijana atawashughulikia kama vile mimi nilikuwa nawashughulikia. Hiyo ndio kitu inanikula. Na nikifikiria vile walikuwa wanambega na ni ndugu yao, alikosa tu huruma hata kidogo, hawahurumii. Ni nini aliwafanyia? Pole. Tena watoto wangu wajapata justice. Hebu nikuulize, ni wakati gani ambapo alisema kwamba ni yeye alifanya hivyo ama hakusema? Alisema si huyu mdogo si yeye alipelekana mpaka penye ametupa mwili. So si alikubali. Sasa vile watu wetu walikuja, brother yangu anaitwa Wabuo ndio alisema, polisi akasema hata tunashuku kuna ndugu yake ilisemekana amejihang, na hata huyo labda ni yeye. Si akaitwa, vile aliitwa akasema ni yeye. Alikubali ni yeye aliua. Na hakuonyesha huruma ama hisia za kuchukia ama ni kutopenda ama ile alikuwa hisia ambazo umefanya kitu mbaya? Hajawahi kuwa na hiyo roho. Hata hofu yangu ni hiyo. Huwezi jua akitoka huko na nione ile 5 years. Alifungwa miaka 5 peke yake. Miaka 5. Huwezi jua akitoka huko atarudi afanye nini. Miaka 5 inaisha lini? Hii mwaka Oktoba. Hii mwaka ndio anatoka. Tangu afungiwe ushaienda kumuona wewe? Vile nilijua amefungwa nilienda kumuona. Na nikamuuliza, ulijua umefungwa na huku niambia? Kumaanisha labda kuna vile unapanga ukitoka tena utafanya. Na okay, hapo nyuma kuna wakati alikuwa anaishi akisema mimi nikiishi sana sitafikisha miaka 30. Na kama mtu anasema hivyo, sio mtu anafikiria vile atatoka na afanye kitu baya hata kuliko hiyo na ajiue. Sinafanyikanga. Kwa hivi sasa kuna miaka mingapi? Sai akona 22. 22? Kwani akifanya hivyo alikuwa na miaka mingapi? Hakuwa amefikisha 18. Hakuwa amefikisha 18. Hala. Sasa akona 22. Na uliniambia anasema nini kwa hivi sasa? Ni message gani anakutumia wewe? Okay, hajanitumia message, lakini kuna wenye wakienda kumuona anasema akona grudge. Na hasemi ni grudge gani akona nayo. Na mimi dhamira yangu inakuwa hai sana. Ninahofia maisha yangu hata mimi na ya mtoto wangu na hata ya watu wetu. Juu ikifika hapo tulimpushi sana. Juu hata kwenye alikuwa ametupa hii mwili ya pili, alikuwa anasemanga hakuwahi fikiria itawajulikana. Na hii yote ilitokana tu, si ati mlikuwa mnakosana ama nini, ilitokana tu na kuwatch movie? Mimi naweza sema ni hivyo. Alafu kwa nini nyingine inaniambia si hivyo. There is something behind that. Yenye siwezi jua ni nini. Juu si kuna watu wanapenda kuwatch movie. Hata kama hiyo ilishangia. Mimi kwa akili yangu naona kuna kitu beyond. Na yeye
unaweza mgauge ama useme alikuwa mtu wa aina gani, tabia zake, mienendo zake? Kuna kitu ilikuwa inakuambia anaweza fanya kitu kama hicho? Singefikiria ataweza ua. Singefikiria, lakini alikuwa ule mtu wa kutaka kukaa peke yake. Hata vile aliniambia nimelala kwa rafiki nilishangaa na nikashindwa aje. Juu alikuwa ule mtu wa kukaa. Na by the way alikuwa anapenda kusoma. Vitabu amezipanga pale, achukue vitabu zake asome na alikuwa sana. Sana. Kwa hivyo akifanya hivyo alikuwa teenager. Sasa amefikisha miaka 18 na kuna 22. Hofu yangu ingine ni anaweza toka hata kabla ya Oktoba. So unajua kuna hizi rais anafanyanga analilisi wenye wamebakisha muda kidogo. Sasa kwa hesabu yangu nilikuwa naona hii June na si atakuwa amebakisha miezi mitatu. Anaweza toka hata kabla ya Oktoba. Na hofu kubwa sana unahofia akitoka anaweza fanya nini? Anaweza niua ama uwe hata mtoto wangu. Kuna machungu na wewe sana juu. Si nimekwambia mimi ndio nilimpeleka polisi. Na kuna time waliambia huyu mama rafiki yangu ati mimi nilipushi hiyo mambo nini sana. Wakati alienda huko hata hakuwa amekaa. Aliambia mama mwingine rafiki yangu, mama John, ati hata mama na yeye alipushi hii mambo haraka sana. Unaona? Na huyu mtoto sioni mabadiliko. Unajua kuna vile utaenda kuvisit mtu na amekosea. Uone ako guilty ama ako na guilty ya Kenya alifanya. Ana ako tu sawa. Ako sawa. Ana hiyo ndio wasiwasi yangu. Sasa ni usaidizi gani ungeomba wale ambao wanatutazama? Hiyo story yako ni very painful, very sad. Na pia naona machozi yenye yanatoka ni machozi ya uchungu wa mzazi. Sababu watu wa Waswahili walisema aujuae uchungu wa mwana ni mzazi. Sasa huyu ni wako ambaye amemaliza wengine wawili, wako bado. Ndio maana nafikiria machozi yanatoka kwa uchungu hivyo. Ni usaidizi gani ambao ungeomba wale ambao wanatutazama? Kitu ya kwanza naweza sema hii ni kinoda aliniweka yenye haiwezi toka. Na huyo first born nilimzaa nikiwa mdogo na 17 years. Na nikafurahi sana. Bali nasemanga isha ini. Hata nasikianga kulaani ile siku nilimzaa. Juu mimi King'ori hata dakika 3 tunaweza kuwa na wewe na unione niko normal, lakini asichangi hata kama sitakulia ile ya kuonekana nalianga na ndani. Na hakuwa na maswali mingi yenye Mungu ndiye anajua. Kama Mungu angekuwa hapa vile tuko na wewe labda angenijibu. So mimi ningeomba tu kama naweza relocate hapo penye niko. Babu Kenya najivunia saa hii ni ako katoto kangu. Njoo huyu mtoto ni pati ya kuheal. Nimeheal at least vile nilipata huyo mtoto. Sijakwambia nimekuwa nikitumia madawa. In antidepressant every day. Asubuhi na jioni. Na nilikuwa nimeacha kidogo, lakini vile unajua mtu ni mtu na mpaka ufikirie vile tunaenda tukikaribia, na ninafikiria ni kutoka anatoka
hiyo madawa tena nimerudia. Siwezi kaa bila hiyo. Hata saa hii nasikia kutetemeka juu sikutumia. Juu singetumia nikikuja hapa. Pole sana. Singeweza kunini. Kwa hivyo ndio tu ombi langu. Nikihama relocate. Nihame hapo. Hata kama sitasahau, siwezi sahau. Hata nikienda wapi siwezi sahau. Unajua kinyozi hajijui. Kwa hivyo nataka niongeze hitaji lingine ambalo uko nalo. Ni la kuketi chini na counselor. Pia wewe. Ndio uweze unasema uko na uchungu ndani. Sana. Na machozi bado yako ndani. Ili muweze kuzungumza na kutembea hii safari pamoja. Usiku unatembea peke yako. Unaweza kuwa ndio na marafiki. Lakini kuna ujuzi ambao hawana, lakini counselors wako nao. Ushai keti na counselor ama kuwa na session na counselor? Bado. Tunatumai Tuko family watakusaidia kwa hilo. Hilo la kupata counseling na pia relocation. Hatutauliza ungetaka kwenda wapi, sasa hiyo itakuwa ni kati yako na yule ambaye angetaka kukusaidia, sio? Utakuwa comfortable kupeana nambari yako ya simu? Sawa. 0797 127 621. Irudie. 0797 127 621. Imeregistriwa na jina gani? Wanjiro Waroi. Wanjiro wa mama yangu. Wanjiro Waroi. Okay. Asanti. Na pole sana kwa yale umepitia. Tuko family wako hapa. Hii familia iko na networks ya mawakili, ya counselors na watu wa roho mzuri ama watu wenye nia njema, well wishers, ambao sasa nawauliza waweze kusimama na wewe. Because let me paint a picture of what Jen is going through. At some point, you have gone through something and you know those hot, painful tears. You know the ones that you feel they are going down and you can feel every drop. That is what she is going through, and that is how her life has been for the last 5-6 years. You can imagine what kind of a pain a mother is going through for losing 2 of her children. Not because of an accident, not because of diseases, but because of one of her sons as well. And currently this son says that he has a grudge with her. Tuko family, this is those times that we come through for one of us. And that is my request, even as we let Jane live here for now. My name is Wangeshi. That has been a very painful story of one Jane Muthoni. This is Tuko. Let's stand with her.